tulikuunga mkono kwa sababu ya jamii hii ya Wakamba. Kwa sababu tuliona, kwa sababu ya siasa za mwana waitu mtoto wetu, tumepotea. Nasema hivi kwa sababu kwa miaka 10 jamii hii imekuwa katika upande wa upinzani. Na ni kwa sababu ya hizo siasa za mtoto wetu. Tuko hapa kukuambia kwamba Kenya hii na Ûkambani hii tunataka kumaliza siasa za mtoto wetu. Tufuate siasa za kiongozi yule amechaguliwa na watu wengine wote na Mungu, kwa sababu tumeambiwa ni kupitia kwa maombi ndio ulichaguliwa. Kwa hivyo I can say without any fear of contradiction, Your Excellency, that community hii imeiba. Haitaki mambo ya huyu ni mtoto wetu. Kutoka leo tunataka mambo ya viongozi wa Kenya.